Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy, in the name of Jesus, yuko Mungu binguni asikiae maombi yetu. Yuko is miscattered. Let go. Arise. Baba, tunatagaza malaika wako wakalinde huyu mzee. Hata ona uharibifu, hata ona giza, mkono wako utawahifadhi. Idio mambo yenu, muko familia. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama kama kuhani kwenye hii jamii. Kama vile wamesimamisha maombi yao kwa madhabahu, ninapokea maombi yao, ninaachilia kibali, ninaachilia favor. Mishale yote ya adui, madhabahu yote mbaya ya mababu, leo ikavunjike. Leo ikaachilie. Ikaachilie majina yao. Ikaachilie ukoo wao. Ikaachilie biashara zao katika jina la Yesu. Baba, kwenye hii madhabahu ninaachilia favor. Ninaachilia kibali. Laana zote ziachilie. Laana zote ziwaachilie. Wapokee favor. Baba, ninaachilia upendeleo. Ninaachilia kibali. Ninaachilia milango iliyofunguka katika jina la Yesu. Favor. Let favor speak. Let favor speak. Hizi laana zote zifutike. In the name of Jesus, ukubalike. Baba, ninaachilia upako, ninaachilia kibali katika jina la Yesu. Let God arise, his enemies be scattered. Let God arise, his enemies be scattered. Let God arise.